Mandai TV online. Wajani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea vipindi mbalimbali na dhamira yetu kwa ajili ya kuweza kukumbusha, lakini kubwa leo tumekuletea swala zima la nguvu za kiume. Tatizo la nguvu za kiume imekuwa ni tatizo sana, na ndio maana naleta vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusaidiana. Kwa sababu gani tunapokea kesi nyingi sana? Kwa sababu kina mama wanachokihitaji kikubwa ni furaha, na furaha ambayo inahitajika sana kina mama kuweza kukidhisha haja yao ya kushiriki tendo la ndoa. Japo kwamba kiutafiti haionyeshi kwamba mwanamke nini haswa anakihitaji. Kwa sababu unaweza ukawa na mali lakini mwanamke bado anaweza akatoka. Unaweza ukawa unamshughulikia vizuri lakini bado anaweza akatoka. Lakini unaweza ukamfanyia chochote kile ambacho kinahitajika ukifanye, bado anaweza akatoka. Nina maana kwamba mwanamke, japokuwa kwamba hajulikani nini anakihitaji, lakini kikubwa zaidi kuweza kumkidhisha haja ya tendo la ndoa. Nazungumzia kwamba mwanamke hajulikani kitu gani anakihitaji, ina maana kubwa kama tano. Tukija kwenye upande wa kwanza, kwamba inawezekana kwamba mwanamke kitu kikubwa amekuja kwako kwa ajili ya kitu kimoja tu, yani kumshughulikia. Lakini kizuri ama kibaya zaidi, tunapozungumzia kwamba hajulikani kitu gani anakihitaji, ina maana kwamba inawezekana ukawa na mali kwa sababu wanawake wengi unasema kwamba mimi nimefika kwake ama nakwenda kwake, mimi nahitaji maslahi. Lakini unaweza ukawa na maslahi kama uwezi kumshughulikia vizuri, yani hauwezi kumkidhisha kwenye swala zima tendo la ndoa. Huyu mtu anatoka, atafuata maslahi, lakini bado atahitaji service. Inawezekana kwamba mwanamke mwingine anasema mimi nimefika kwake bana, mimi nakwenda kwake kwa ajili ya kuhitaji kitu kimoja tu, kushiriki tendo la ndoa tu. Unaweza kuwa unamshirikisha vizuri kwenye swala zima tendo la ndoa. Kama kwenye upande mwingine kumekuwa ni lozi, basi kwako utakuwa unamshirikisha kia atafuata sehemu nyingine kwa ajili ya kupata hiyo anachokihitaji. Lakini vile vile inawezekana kabisa kwako unaweza kuwa unamshirikisha swala tendo la ndoa vizuri, ukawa unampa kila kitu ambacho kama ni gari, kama ni nini vizuri. Lakini cha ajabu, unaweza ukashangaa yule mziba pancha yule ambaye amemzibia siku moja tu tairi lake bure, huyo anaweza kumpa mzigo. Sasa hatujui kwamba mwanamke kitu gani anakihitaji. Kutokana na hilo, nimeona kwamba wacha nitushe labda kwenye hiki kipengele kimoja cha swala tendo la ndoa. Nataka usinielewe vibaya. Nina maana gani? Kwamba hata kama utamjengea mwanamke nyumba nzuri na ukamwekea kila kitu, inawezekana yule atakayekuja kumwagia maua ndiye atakayekuja kumpa mzigo mzuri. Wewe ambaye umefanya kazi yote, inawezekana kabisa. Ninazungumza vitu ambavyo ninavyoviona. Hiyo ni according to myself, kwa sababu ninaona vitu vingi ambavyo vinafanyika, lakini pia ninaona wanawake wengi vitu ambavyo wanavyofanya. Lakini kikubwa zaidi, ambaye mwanamke anatoka kwao amefundishwa kila kitu, amefundishwa, amepelekwa shule, kila kitu amefundishwa kupika, kila kitu amefundishwa kufua, kila kitu amefundishwa. Lakini kwenye swala moja tu, kule wazazi wameshindwa kumfundisha, ndiye lazima analazimika kufika kwako. Kwa hiyo swala la kufika kwa mwanamume ni swala ambalo ni kwenye upande wa kiimani tunasema kwamba ni lazima kwamba kufika kwenye kuolewa mwanamke, maana yake ni lazima. Japokuwa kwamba inasema kwamba ni suna, lakini suna ni yenye suna ya lazima, kwamba kuoa mwanamume ni suna, lakini ni suna ya lazima. Kwa sababu usipooa, kuna baadhi ya vitu vingi vya kijamii utalazimika usivifanye. Kwa mfano, kama unaishi mwenyewe kwa kipindi cha miaka yako yote, alafu wewe ikiwa ni kiongozi wa dini, waumini watakufikiria na ikifika wakati watakuondoa. Maanake kwamba hauwezi kuwaongoza watu ambao wenye wake, na wewe ukiwa kwamba ni kiongozi huna mke. Kwa hiyo ni suna ya lazima, na mwanamke vile vile atabaki mwenyewe, lakini inapofika kipindi lazima aolewe. Japo kwamba ni suna, lakini ni suna lazima aolewe. Kwa hiyo kuolewa kwake kwako, kitu kikubwa ambacho kinachomleta kwako ni tendo moja tu, ambayo ni tendo la ndoa. Tunazungumzia ni kushiriki. Kwa hiyo hili ni kinachomfanya afike kwako. Sasa kama kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui na vihitaji, lakini kikubwa ambacho kimesimama mbele ni swala zima la tendo la ndoa. Kwa hiyo kama tendo la ndoa sisi wanaume hatuna uwezo nalo, maana yake hata kama una mali vipi, ama kama unaweza kukidhi haja zake vipi, kama hauwezi kumkidhisha haja ya tendo la ndoa, bado kuna mapungufu makubwa. Lakini pia kuna nafasi kubwa huyu mwanamke
kuingia njia ambayo isiyohitajika. Tunasema siku zote bora mwanamke aende nje, yani atoke nje kwa mapenzi yake mwenyewe, lakini isiwe kuna vitu ambavyo vinamsababishia atoke, ambavyo vitu hivyo wewe ndio unavisababisha. Aidha aumkirishie haja yake ya tendo la ndoa, au ya pili aumlinde. Mwanamke kuna vitu vingi anavihitaji, kwanza kumlinda, lakini pia anahitaji mapenzi ndani yake kuwe na upendo, mapenzi ndani yake kuwe na upendo. Kwa hiyo inawezekana kwamba kwa unampenda tu kwa nje, lakini swala la mapenzi kwake alipati, nalo hilo inaweza kawa ni shida. Unaweza kawa unampenda kwa ndani, unampenda kwa kushiriki naye tendo la ndoa, lakini kuna baadhi ya vitu vingine hauwezi kuvikamilisha, nalo inaweza kawa ni tatizo. Japokuwa asilimia chache ya wanawake wengi hawahitaji hivyo vitu vingine, wanafuata kwako ni swala la tendo la ndoa tu peke yake, basi hiyo inatokea ni kwa wachache, lakini kwa wengi kitafiti haijabadili, haijajulikana kwamba hacho kitu gani mwanamke anakipenda kwa mwanamume, japokuwa kwamba swala la tendo la ndoa ndio limesimama nafasi ya kwanza, hivyo vitu vingine vinafuatia. Sasa basi, ili kuweza kukidhisha haja ya tendo la ndoa vizuri, yani kuweza kumfanya mwanamke aridhike vile utakavyomshughulikia vizuri. Maana yake utamshirikia vizuri vipi? Maana yake kwamba japokuwa kwamba mapenzi, yani swala la kuingiza uhume ni swala la mwisho, kuna vitu vingine vinatakiwa vifate, si kumlukia na kuweza kushiriki tu peke yake, hapana. Kuna baadhi ya vitu vingine vinatakiwa vifanyike, namna kuweza kumwandaa vizuri, namna kuweza kuongea naye vizuri, namna kwenda kumkubalia, namna kuweza kumkubalia yale yake ambayo anayahitaji vizuri. Manake ili kuweza kumuondoa mwanamke kwenye mapenzi, kwenye swala zima la kushiriki tendo la ndoa, kama utakuwa unampinga mara kwa mara, yani kuto kumkubali mara kwa mara na kumtoa akili mara kwa mara, hata kama utamshirikia vizuri, bado hatakuwa hajakaa vizuri. Kwa vitu vingi ambavyo vinatakiwa vilinde sana kwake mwanamke, hakikisha unampenda vizuri, hakikisha unamlinda vizuri, hakikisha unamkubalia yale yake yote, japo kwamba mwanamke ana mambo mengi ambayo anatakiwa yakubalie, yale ambayo unaona kabisa yako usoni kwake yakubalie, lakini pia kuto kumtoa akili mara kwa mara, jaribu kumsifia mara kwa mara, kisha tekeleza ile haja yake ambayo ni sio lazima tendo la ndoa. Na usishiriki naye tendo la ndoa ili ndani wewe umalize, uondoe ashiki yako, yeye uondoe nyingi yako, hapana. Mshirikishe, yani muwe wote pamoja, kwa sababu mapenzi enshi tendo la ndoa linaleta afya ya moyo, lakini pia linazuia matatizo ya hata kama matatizo ya mshtuko wa moyo. Kwa hiyo hii inahitajika sana, kifanyike sana kwenye mahusiano ya watu wawili, hii itasaidia sana. Sasa ili uweze kuwa na muda mrefu wa kuweza kushiriki naye tendo la ndoa, kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvizingatie sana. Ili uweze kushiriki kwa muda mrefu, hakikisha kuna baadhi ya vitu huwa unavizingatia sana. Vitu vinenye vitu gani? Kwanza inatakiwa uwe na utulivu wa kutosha. Acha papara. Wewe mwanababa, acha papara. Hakikisha unakuwa na utulivu wa kutosha. Lakini vile vile hakikisha kwamba unajiandaa wewe mwenyewe vizuri kwanza kisaikolojia, yani namna gani utaweza kumwingilia mwenzio. Acha kufikiria vitu vingine nje, acha kufikiria biashara yako, acha kufikiria unachelewa, lakini pia acha kufikiria wanawake wa nje. Mfikirie mkeo, muone mwanamke wako ndio mzuri kuliko wanawake wengine wote duniani. Hakikisha kwamba mwanamke wako ndio unayempenda kuliko watu wengine wote duniani. Hii itakusaidia sana kuonesha mapenzi ya moyo, na utaifanya akili yako kuconcentrate sehemu moja, lakini pia utaifanya ile nafsi kuamsha ile homoni aina testosterone, kufanya mwili wako kuwa na stimulation, kuwa na hamu, kujisikia unahitaji kushiriki tendo la ndoa. Hii itasaidia sana kuweza kumridhisha mwanamke. Lakini pili, itahitaji sana kuchukua muda mrefu sana kumwandaa. Chukua muda mrefu sana kumwandaa, lakini chukua muda mrefu pia kushiriki neno tendo la ndoa. Kama hauwezi vitu vyovyote, hauwezi kushiriki tendo la ndoa vizuri, unaweza muda haraka sana, itahitaji kuchukua muda mrefu kumwandaa na namna ya kuweza kutumia baadhi ya product, ili mradi kwamba uweze kumudu tendo la ndoa. Product hizi zitakusaidia sana wewe ambaye inawezekana una changamoto hizo. Hebu chukua ndizi iliyoiva mbili, lakini pia chukua karanga ujazo wa mkono mmoja. Karanga ile inatakiwa uisage, na ndizi pia inatakiwa uisage. Pili, utachukua utatengeneza juice ya tende. Hii juice ya tende utaichanganya kwenye huu mchanganyiko wa ndizi pamoja na karanga, itakuwa ni kitu kimoja. Lakini ya tatu, utalazimika upate kijiko kimoja cha unga wa karafuu. Kijiko kimoja cha unga wa karafuu changanya kwenye huo mchanganyiko, kisha utaweka glasi mbili za maziwa kwenye huo mchanganyiko mpaka mchanganyiko utakuwa uko sawa. Baada ya hapo, utaweka kwenye chombo ambacho utakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Utatumia asubuhi, mchana na jioni. Zoezi hili utalazimika uwe unalirudia mara kwa mara kwa kipindi cha siku 5, 6, 7 ama siku 14, ama iwe njio mfumo wako wa maisha, yaani uwe njio product yako
ambayo utakuwa unakunywa mara kwa mara, itasaidia sana kuongeza kiwango kikubwa cha mbegu, itaongeza ubora wa mbegu wenyewe, lakini pia itaongeza ufanisi mzuri wa kushiriki tendo la ndoa. Na hakika utakuwa umeelewa vizuri. Kama haujanielewa, nipigie simu namba yangu hii hapo ambayo inapita mbele ya kioo chako, lakini pia kwa kutajia ni 0745 900 600, ni namba ambayo ukinipigia nitakujibu. Lakini vile vile usisahau na usiache kuangalia Mandai TV, na usisahau kusubscribe kwenye Mandai TV, ili mradi kwamba uwe ni mtu ambaye unapata vipindi vyetu kwa wakati maalum. Lakini vile vile bahati nzuri kwamba tuna madarasa mengine tunayatoa kwenye upande wa Instagram, lakini pia kwenye upande wa Facebook. Andika Instagram Mtaala Mandai, kwenye upande wa Instagram Mtaala Mandai utapata mafundisho yangu mengi huko, mengi sana. Lakini pia kwenye upande wa Facebook andika Mtaala Mandai, nako utapata mafundisho yangu mengi tena mengi sana, na hakika utakuwa umeelewa vizuri. Nikutakie tu utazamaji mwema, bahati nzuri, vipindi vyangu vingi na vileta kwa ajili ya kuweza kukufundisha, lakini pia kukuelimisha. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya iliyo njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba mimea, Mtaala Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Napatikana maeneo ya Ukonga, Mbuga ya Ndege, jijini Dar es Salaam. Napatikana siku zote. Kama na changamoto zote, njoo nitakusaidia. Changamoto za kiafya, nitakusaidia. Nikutakie siku njema. Bye bye. Mandai TV online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.